Na unajua kabisa nilikutafutia kula. Usinihaibishe. Usinihaibishe. Seneta usinihaibishe. Wewe tunajua ile ofisi tulikupea ni kubwa. Tena rais wetu akakupea kiti kubwa. Mimi ningetaka kama venye unasema mambo ya MCAs. Wewe dai kwa hiyo ofisi ya MCAs. Mimi hata kama sijasoma sana nasikianga kuna kiti ya seneta. Imewekwa kwa hiyo ofisi ya MCAs. Bwana ujaenda huko. Uambie tunataka mfanye hivi na hivi. Bwana unaenda kwa mitandao. Bwana unachukua watu nyuma yako ambao tunaona ni wanaume na wewe ni mama. Bwana unatoa hao watu wapige mama. Sisi tunataka amani. Tunataka tukae pamoja kama wamama. Tunataka tushirikiane kama wamama. Kwa sababu kila mtu hako na ofisi yake. Na mtu afanye kazi kwa ofisi yake kulingana na vile alipewa kazi. Kwa sababu sisi ni wamama. Na ningependa kusema hivi. Viongozi, na ikiwa utaona makosa kwa mwenzako, muite chini kuliko kuweka kwa media. Watu usikizana na wanaongea mahali umekosea. Sisi Nakuru tunataka nini? Amani. Tunataka nini? Amani. Hatutaki pita. Tumelani nini? Pita. Nani?